mimi au wewe inawezekana tumewahi kupatwa na tatizo la kutokwa na damu puani inasemekana asilimia s ya watu wote duniani tumewahi kupatwa na tatizo hili walau mara moja katika maisha yetu lakini je unafahamu kuhusu aina za kutokwa na damu puani hali hii kitaalamu inaitwa epistaxis na mtaalamu wako leo naitwa taimur abdulaziz kama bado hujasubscribe tafadhali Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata video zote kwa kawaida viungo vyetu vya mwili vina kazi tofauti tofauti na katika kufanya kazi zake tofauti vimewekewa vitendea kazi ambavyo vinasaidia kufanya kazi zake kiufasaha tukizungumzia pua imepewa vitendea kazi ambavyo vinasaidia kuhakikisha kwamba hewa tunayoivuta inafika mahali panapostahili pua imewekewa vimishipa vidogo vidogo sana na vilaini ambavyo vinasaidia kupasha hewa inayotoka nje kuipasha hewa joto ili iweze kufikishwa katika mapafu ikiwa katika hali ya unyevu kutokana na ulaini wake na udogo wake vimishipa hivi huwa ni rahisi kupasuka na vikipasuka ndio vinatengeneza hii hali inaitwa hali hii inaweza kuwa ya namna mbili kwa hiyo hapa tunapata aina mbili za epistais yani kutokwa na damu puani aina ya kwanza inaitwa epistaxis yani chanzo cha kutoka kwa damu huwa ni mbele anterior kitaalamu ni mbele kwa hivyo kama chanzo ni, ni mbele sehemu ya mbele ya ndani ya pua basi inaitwa epistaxis na aina ya pili ni posterior epistaxis kama chanzo cha kutoka kwa damu ni sehemu ya nyuma ya ndani ya pua tuzitazame dalili za aina zote mbili aina ya kwanza anterior na aina ya pili posterior aina ya kwanza yenyewe ina habari nzuri kwa sababu dalili zake ni kwamba utaona damu inayotoka ni kidogo na mara nyingi huwa inasababishwa na ajali ndogondogo kama vile mtu ameamua kutoa uchafu kwenye pua yake na akatumia kitu ambacho kitasababisha kupasua ile vimeshipa vidogo vya damu hii inaweza kuwa umepata anterior epistaxis. lakini pia damu inayotoka ni kidogo na inaweza kutoka kwa muda wa dakika zisizozidi kumi, tano ukiona umepatwa na hali hii basi umepatwa na anterior epistaxis na katika darsa linalofuata tutaonyesha namna gani unaweza kuimenaje hii anterior epistaxis ukiwa popote pale ulipo na kwa upande wa aina ya pili ambayo ni posterior epistaxis inaweza kuwa serious zaidi na dalili zake ni kwamba unaweza kuwa umepata ajali ajali labda ya kichwa ya pua au ya uso kwa ujumla na kama damu yako itatoka na ikatoka ika kwa unaozidi dakika ishirini basi inawezekana kabisa umepata posterior epistaxis lakini pia aina hii huwa inaweza kusababisha damu ile ikavuja na kuelekea kwenye koo na inaweza ikapita mpaka kwenye tumbo ikakupelekea ika matatizo mengine

aina hii inasababisha damu itoke nyingi zaidi kuliko aina ya kwanza kwa hiyo damu zinaweza zikatoka pande mbili tofauti na anteria ambayo damu itatoka upande mmoja tu ambao labda umepata ajali lakini pia kingine kuhusu postiria ni kwamba huwa inasababishwa na tatizo lingine la kiafya kuna watu wana matatizo kadha wa kadha kwenye darasa lingine pia tumeelezea na sababu ambazo zinasababisha watu wakapata epistaxis kwa hiyo usiache kuhudhuria madarasa hayo mawili ili uweze kupata mazuri zaidi kuhusu nosebleed lakini darasa hili linaishia hapa kwenye kutuambia tu aina mbili na jinsi gani ya kujua kama umepata posteria ama umepata anterior, epistaxis baada ya kusema hayo naomba tuishie hapa tukutane darasa linalofuata tujue namna gani ya kumenaj na sababu zipi zinasababisha damu kutoka yani epistaxis mpaka wakati mwingine